Na mkaribu viwanjani, mie ni wako Hassan Juma. Mwanariadha wa Kenya wa mbio fupi Ferdinand Omanyala alituzwa tuzo la mwanariadha bora wa mwezi wa Septemba. Omanyala alishamiri katika mbio za Continental Tour alipovunja rekodi ya kitaifa na kuweka rekodi mpya ya sekunde 9.77. Na maliwapikwa na riadha wenza akiwemo marehemu Agnes Tirop, nahodha wa Malkia Strikers Massimo, miongoni mwa majina mengine tajika. Mwangeleta kuku tutesi. I'm happy. I've always been telling her, Mazi, your word. But thanks to God that it had to be this one. And thank you so much, LG, for recognizing me. And it's motivating, actually, to see someone recognizing you and, you know, appreciating what you're doing. So it means that you're doing something good. So I'm looking forward to a great season again next year. All nominations again, kila month from January. Nam, kila laheri kwa Ferdinand Omanyala.